Tumegundua pia hapa kwa bahari, kama vile governor wa Mombasa amesema anataka kigezo kimoja ya kugawa pesa iwe uchumi samawati. Sisi pia tumeona wakati watu wanapanga mambo ya ardhi, hizi sehemu ya uchumi samawati pia lazima ipangwe vizuri. Na ndio maana hivi karibuni kwanza tutaanzisha zoezi ile inaitwa stock assessment. Lazima tujue samaki wako hapa ni wangapi. Sasa lazima tutafanya hiyo stock assessment, na itaongozwa na Kemfri, hawa huyu director general pamoja na katibu ndio wataongoza that process ya kufanya the fish stock assessment in the Indian Ocean.